Hello, ni David Davie. Tuko hapa kwa street za Tum tena na nimepatana na maarifu wangu hapa hivi. Bro, aitwa nani? Mimi naitwa George Mazee. Nasomea huku. Naitwa Paulo. Oh, mini Mike. Mini Lawrence Mazee. So, majamaa msiogope kama nataka tuangalie kama. Msikuwe waoga. Sindio. Mbona tuogope? Hamwezi ogopa, sindio. Okay. So tumefika hapa hivi. Tungependa kuuliza maswali kadhaa. Sijui mtachukulia aje. Iko sawa tu. Iko sawa tu, uliza maswali. Bora tu zisikwe za organic care. Hey, Paulo. Unaogopa chemistry aje? Amen, ko fine, mimi sina energy. So wako fine, ni chem tu wanaogopa, wanasema tusiguze chem. So hataguza chem. So tuanze na mnaonaje hii bei ya chapo kwanza? Nimepita huku nikisikia watu wanalia tu chapo. Hey, first of all, must I'm discombobulated by this prices bwana. Yaani naamka asubuhi chapati ni 15 bob bwana. Hiyo 5 bob ni muhimu kwa maisha yangu bwana. Yaani mimi nimekuwa mnyonge wa afya. Sina uwezo. Sina nguvu wa kujitegemea. Kwani serikali imeingilia jengano bwana? Ama ni bei ya mafuta? Sawa, asante sana. Mimi hapo kwa bei ya chakula sioni shida. Naona hizo prices zimepanda juu. Baba atachukua hiyo kitu mapema alafu vitu zikwe sana. Lakini bei ya chapo naifai kupanda, for real. That is our staple food. Thank you. Yeah. There is no need to hiyo jambo haijanifurahisha kabisa. I'm not happy. Mzee, hiyo stories hii. Bei ya chapo tu irudishwe tu hivyo normal. Isiumize watu. Unajua budget ikiongezwa mzee unaumia. So mzee, hiyo kitu gava ingilie mzee. Fit. So tumeona Poli analia ati bei iko sawa. Poli nakaa tajiri. Sio mambo yanakuwa na tajiri, lakini sasa unaona hiyo bei ya chapo haijapanda sana, ni dala tu ba. Dala ni pesa nyingi. Dala, imagine imagine unue chapo kaa tano hivi. Hiyo si dala. Fuliza limit. Ama utakula chapo moja peke yake. 6k ya baba italipa hiyo. Sahi italipa sahi. 6k ya baba italipa hiyo fuliza. Sahi. Hiyo fuliza. And wacha tu fuliza yako ifike 6k. Hiyo 6k ya baba ya kwanza. Talipa hiyo fuliza yote. Alafu anze hapo. Bei ya chakula pia itarudi chini. Kama utakuwa unanunua chapo dala, pojo 10. Ondo sasa pia wa baba sasa. Pia wa baba. Mzee, mimi naomba tu mzee fuliza 300 na pesa nyingine kidogo kwa mpesi kushtua tu ni tajiri mzee. Tulia tu bei ya chakula irudishwe chini bana. Wewe unaongea hivyo na mimi unakula maji. Maji baridi si chakula buda. Bro, hiyo ni personal sasa. So jamaa anasema hapa hivi imekuwa personal. Wanasema donge si maji, si chakula, sio? Donge na si chakula. So nataka kuuliza swali next hapa hivi, na hii ni creepy kiasi. Trick. Yeah. Naulize je, hivi mko na madem? Mimi personally mimi sina dem mzee. Moyo ni adamu pekee, si ya mapenzi tena. Na ni kwa nini? Mzee, hao mademu peleka watu vibaya sana. Nimeamua tu ni chill tu kihivi tu, kivyangu tu. Sina sengine tu hivyo. Na wewe Paul? Mzee, mimi niko single. Last rep but not happy. Last rep ni kirad. Okay, na nyinyi mwasemaje? Mimi nao ni sina dem. Lawrence, mimi niko na dem, niko na mamazi. Okay, so mmecheki hawa se wote wameruka mademu wao. Mademu hapo kwenye mko mmeruka isipokuwa Lawrence. So nivo tu ndio kunaenda. Wewe unajuaje tumewaruka? Mimi sina. Unajuaje? Naruka ni kwa iko bana. Unajua wanasema
a man in front of opportunities are always single. Yeah. Ama fikiria hapo. But hapa kuna dem. Ama kuna. Ambia serikali kupata. Ah, niko lakini niko single. So I'm a hold wako single. Mimi naelewa. Hiyo bei ya chapu imepanda na gharama ya dem. Lazima kwe tu single. Like mimi niko single but not happy. Kumaanisha natafuta. So mademu watu uambie serikali. Muone vizuri. ambia serikali kupe dem. Si mambo ya kuambia serikali nipatie dem. Hapa tu kuna madem tutawapata. Ala. Class rep usirati. Kwa nini kesho? Class rep anaanza kuwa personal. Na violation. So tukiwind up mngependa kuambia nini wase wanawaona shout outs. Mazee mimi first of all ningekuwa tu niwaambie tu mazee tujielewe tu tujitegemee. Alafu au madem wenye wako hapo nje mazee. Msikule boya wengine bana pia yeye anategemea mzazi jifundishe kujitegemea be your own mazee be your own boss saa mimi ningependa wa viewers wa subscribe wa like video like wa promote the upcoming artists mimi yangu nao ni fupi mfocus tu na life mfocus yeah that's all inaweza kusaidia. Yeah. Mazee yolo, you only live once, ujibambe, live your life to the fullest, man. Yeah. So, tunacheki ya wasenu wenye wase wako na diversity, kila mtu wako na ideas zake, na that was our time. Thank you. Thank you.